every service nikimaliza wanasema and I pray for the food in the hotel because I know kila moja ataenda kukula hapo. The hotels function 24 hours. Uwezi, about what we are discussing now, uwezi jenga hoteli na umwambie mtu afunge akufe. Uwezi somesha watoto wa watu na uwe wengine. Yes. Hizo vitu haziendi pamoja.